Halo ndugu zangu, leo tunapenda tuweze kuelekezana ni jinsi gani ambavyo unaweza kufungua programu hii ambayo inaitwa Student Max Processing Unit. Kwanza kabisa tuweze kujua ni nini maana ya Student Max Processing Unit. Student Max Processing Unit hii ni program ambayo inakusaidia wewe kama mwalimu ama mtaaluma kuweza kuandaa parent report na mkeka ya matokeo ya wanafunzi. Kwanza kabisa, ili programu hii iweze kufanya kazi katika kompyuta yako, programu yenyewe ukishaifanyia installation inaonekana kama hivi inavyoonekana hapa. Kwa hiyo ili kuifungua programu hii, uta right click kwenye hiyo program baada ya kuichagua na uta run as administrator. Ukisha run as administrator, programu yako itafunguka namna hiyo. Hapa jinsi ilivyoandikwa Lifetime Secondary School, hapo ni kama jina la shule yako, basi litakuwa moja kwa moja kwenye programu hii hapa kipindi kile unapopewa programu hii na msambazaji. Kwanza kabisa, baada tu ya kuifungua programu hii, utaangalia interface yake, ndio kama hivyo inavyokupa taarifa kwamba kuna report unaweza kaandaa, utaingiza matokeo ya wanafunzi na pia utasajili wanafunzi. Na pia kuna huduma zingine hapa ambazo tunazitoa. Tunatengeneza website, tunatengeneza channel za YouTube, tunatengeneza blogs na pia logo ya aina yoyote, na pia desktop application kama hii program hii ya SMPU ama Student Max Processing Unit. Na pia tunatatua matatizo mbalimbali ya kompyuta. Kama kompyuta yako ina matatizo, basi usisite kuwasiliana nasi. Na pia hapa kuna mawasiliano ya mtu ambaye ametengeneza mfumo huu. Pia unaweza kanipata kupitia namba hizo za simu ambazo ni hizi hapa. Kwa Voda na kwa Tigo ni hapa. Kama ukihitaji email, basi barua pepe unaweza kunipata kwa barua pepe hizi hapa tatu napatikana. Kwa hiyo usisite kuwasiliana nami unapokuwa na shida yoyote ile tofauti hata na program, basi unaweza tukawasiliana. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaweza kufungua programu hii ya SMPU na ili iweze kufanya kazi. Na baada tu ya kuifungua programu hii ya SMPU, utaweza kuona kuna menu nyingi. Kuna range, kuna subjects, kuna menu ya teachers, kuna menu ya students, kuna settings, kuna report, kuna marks na home yenyewe. Hizo zote ni menu ambazo zipo kwenye programu hii ya SMPU. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kufungua programu hii ya SMPU, unairun as administrator ili iweze kufanya kazi. Ukifungua bila kurun as administrator, programu hii itafunguka, lakini kuna baadhi ya kazi haitoweza kufanya. Kwa hiyo inahitaji uirun kama administrator ili iweze kufanya kazi zote ambazo unahitaji wewe ikusaidie. Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza kufungua programu hii. Kwa hiyo tuonane kwenye tutorial inayofuata ama video inayofuata ni jinsi gani ambavyo unaweza kujisajili masomo kwenye mfumo huu ama programu hii ya Student Max Processing Unit. Asanteni.